Hi guys, I'm Cecilia and welcome back to my channel. Welcome guys to this show. Today guys, niko hapa Kenyatta tena. Nakumbuka huyu Baba Gloria tulikuwa naye juzi. The video in my channel iko na like 3 days. Alikuwa wife yake amejifungua, akajifungua watoto watatu na wawili walikuwa wameshikana. So leo tuko na sad news. Zenye tunataka Baba Gloria tueleze na tueleze kutoka hiyo siku yenye tuliachana amekuwa aje. Baba Gloria, pole kwa yale umetendeka. Nishapoa. Okay, unaweza tuelezea kutoka ile siku tulikuwa na wewe 3 days ago mpaka saa hii umekuaje? Yes, siku tatu nimekuwa kwa hali ngumu. Kwa sababu nilitoka hapa nikaambiwa nenda nikaangalia Glory. Na nilipoenda kuangalia Glory, nikapigiwa simu ya emergency jana. Nilisafiri juzi usiku, nikafika jana asubuhi. Kitu mapema nikapigiwa simu nikaambiwa natakana hapa hospitali. Nikaambia daktari tayari nimekimbia nyumbani kuangalia Glory sababu hata Glory ni mgonjwa na wengine wako hospitali lakini naye Glory yako nyumbani. Nikakimbia ndio nikampelekea pampas na colostomy bags. Sasa venye nilipigiwa ile simu nikakuwa na mshtuko na nikawa sina amani. So si ndio nilijaribu kungangana kuulizia daktari ni nini. Akaniambia watoto wamezidiwa juu ya hewa wanaema sana, akaniambia jaribu fika hapo hospitali. So nikajaribu kufikiria, nikafikiria. Lakini sasa ile kiti iliniudhi ama ilinipiga kabisa. Nilipiga simu baadaye mimi mwenyewe. Nikaambia daktari, "Ah, mimi moyo wangu unasumbuka, naomba tu kuongea na wewe kidogo ama niongea na mama." Akaniambia sasa mama amekataa kuongea. Hali sio mzuri. Nikamuuliza kwani watoto wameaga? Akaniambia pole sana. Watoto wameaga. Pole sana. Na hiyo kitu iliniuma kwa sababu mimi nimejaribu kung'ang'ana yangu ile naweza. Nimejaribu kung'ang'ana kabisa na hata Kenyatta ninawashukuru kwa sababu pia wao wamejaribu kung'ang'ana vile ambavyo wameweza. So kwa sasa hata mimi sina nguvu. Na bado nahitaji msaada wa dharura. Kwa sababu sasa kutoka hapa kuenda Meru hata sijui vile kutakuwa sababu tayari nimeenda paka mochari. Na nikaenda nikaona watoto wangu. Sasa mimi mwenyewe kutoka hapa nimechanganyikiwa, nimeshindwa nitafanya nini. Lakini sasa ikawa nikatumwa na hizo makaratasi kwa mambo ya bill. Kutumwa na hizo makaratasi sasa nimeambiwa niende nishughulike mambo ya bill. Ndiyo mama na huyo mtoto mwingine watoke hospitali tuende nyumbani alafu ndio tujaribu tuendelee kupanga mambo mazishi. Okay. Wakati ulifika hapa Kenyatta ulipata wala watoto wakiwa bado hospitali ama walikuwa washawapeleka mochari? Walikuwa washawapeleka mochari juu waliaga jana. Sasa vile nilijaribu kuwasukuma na simu ndio wakaniambia baadaye, na nikashukuru juu niliweza kujua na nikajaribu kustahimili hiyo uchungu kwa sababu si jambo la kawaida ujaribu kungangana na jambo alafu baadaye likushinde. Lakini sasa mimi nashukuru Mungu kwa sababu mipango yake vile amepanga. Wacha hivyo tu, lakini nitapigia kwa sababu mimi saa hizi hata tukua tunaongea namna hii image ya wale watoto bado iko kwa macho yangu, na itakuwa ni vigumu hii jambo kutoka katika moyo wangu kwa sababu mimi napenda watoto wangu. Watoto wangu ninawapenda, ndio maana hata wakati ulikuwa unaona nawaita majina nilita moja Moses Mutia kwa jina ya Kimeru. Mutia ni kama mtu ambaye yule alikuwa kwa hatari ama walikuwa wengi akabaki peke yake. Hiyo ndio maana hiyo jina. So wewe ni Mungu anisaidia tu kumuita hiyo jina kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa na vile nilikuwa naona. Nilikuwa najiuliza hata wakifanywa operation ni mmoja atakatwa kichwa mwingine abaki ama itakuwa namna gani. So hata mimi mwenyewe nilikuwa na uoga wafanyiwa operation juu nilikuwa nimeshindwa tafanyiwa operation namna gani. Wakati tuliachana na wewe hapo ulituambia kwa ile video yenye tuko nayo ulituambia unagoja daktari aongee aseme, kuna daktari alikuwa anagojewa ndiye aseme nini itaendelea after hapo. Mlikuwa mshapata solution kwanza? So daktari alikuja na daktari alipokuja akaniambia watoto watakaa hapa mpaka 6 month ndio wajue, ndio kwanza nini si organs wajua anatumia nini na nini. Lakini nilikuwa najua kwamba ile ripoti ilikuwa ya kwanza wako na roho mbili
na ziko pamoja. So aliniambia hiyo na nilikuwa ninajua. Kwa hivyo sasa hii walikuwa nasema wakae miezi sita, hata wakati nilikuwa nimepanga kukuja leo. Nilikuwa tu nimepanga kukuja niulize daktari tu watakaa miezi sita pamoja na hao wengine. Lakini vyenye nilifika ile mambo ilikuwa kwa akili, hata sijaiongea na hata sijaulizia, kwa sababu sasa nimefika nikapata ni mambo mengine ya kilio, na hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Pole sana baba Gloria. Wale watoto walikuwa wamenyonya bado walikuwa wanakula ile wanafidiwa na husi? Bado hawako wameanza kunyonya mama yao, lakini walikuwa mama anakamua maziwa alafu anawekewa na syringe. Okay. Na ule mtoto mwingine akoaje? Huyo mtoto mwingine ako sawa. Ananyonya vizuri na hana shida yoyote. So sasa saizi nimeambiwa ni kujipanga vile tutatoka hospitali. Alafu ndio tuenda tukapanga mambo mengine juu sasa kama wale wameaga na hakuna dawa zingine, na wakulaumiwa ni nani? Hapa sasa hakuna wakulaumiwa kwa sababu hii ni mipango ya Mungu na mambo ya Mungu siwezi bishana nayo, kwa sababu ukiangalia kama Gilore pia mwenye walikuwa ameshikana naye walitenganishwa, Gilore akabaki. So ni kitu ambacho inaniuma ndani ya moyo wangu sana. So tuna believe wife yako bado ako na hosi. Ako hosi guys, bibi yake bado ako tu amejifungua tu juzi hajakaa sana. So nikuulize baba Gloria, ni mama Gloria kwanza ataenda nyumbani ama ni mtamalizana kwanza na mazishi? Kitu ya muhimu hapa, kuna mambo ya mazishi na kuna mambo ya hospitali bili hawa watoke hospitali. So la muhimu ni kwanza watoke ndio tuende at least tukae pamoja, turudishanie mawazo. Kwa sababu sasa mambo imekuwa ni magumu. Hawa naambiwa waende nyumbani na bado bili inatakikana. Alafu na pia mazishi naye ndio hiyo, na ukipiga hesabu kubeba mwili kutoka hapa tusemezane, alafu ndio tukete na familia pia tujue mambo ya mazishi itakuwa namna gani. Sasa ni shida ambayo iko kwa mtu mmoja na ni shida mingi. So naomba vile tutatoka hospitali, baada ya kutoka hospitali tuende tuketi, kwa sababu ninajua mama saizi anaumia, lakini watoto wale washaaga tayari wamewekwa mochari. So unajua kuliko tuwe ako hospitali tukiwa tunangangana mazishi ni kitu ambayo itamuuma zaidi. Ninaomba tu atoke hospitali kwanza, alafu ndio tuende tukete tupange mambo mazishi. Na mama sasa yako hali gani kwanza? Hata ongei. Amepigika zaidi, nimejaribu kuongea naye nimempembeleza. So ile kitu bado hajaikubali. Ananiambia tu watoto wangu wako wapi. Ai, sasa mimi mwenyewe hata nililia hapa, lakini kajaribu kujikasa kimwanaume. Akanuza watoto wake wako wapi, nikamwambia ai, si unajua watoto waliaga. So nimejaribu kuongea na hiyo madakika nimekuja paka akili yake, nikajaribu kuirudisha kidogo. So saizi hana nguo, mtoto hana nguo. Vile tu tulitoka emergency tu tukaleta kutoka Meru na ambulance. So ndivyo tuko hapa hospitali. Hata mimi mimi mwenyewe ni vile nilitafutia manguo ya kuvaa, kwa sababu vile nilikuja ndivyo nilikuwa. Okay. So like kwanza nikuulize hii swali, na ule mtoto mliambao walikufa juu ya nini? Nini mliambao ilikuwa reason yao kufariki? Reason yao niliambao kwanza walianza kuema sana. Baada ya kuema sana hewa ikaanza kukatika. Wakati sasa hewa ilianza kukatika ndio sasa hapo ndio waliweza kupumzika. Na watu wame reach out like watu wenye wame kuwatch, marafiki na familia? Wengi sana, hata wakati nimeweka kwa status yangu nikasema Purit na Unisi wa no more. Watu wengi sana wameniongelesha, hata kunipigia simu kuniambia Mungu alaumiwi mambo mingi. So ninaomba support vile wanaweza kunisaidia. Pia Senator wa Meru alikuja na akanilipia bili hapa ya 100,000. So warende kwa ile bili ambayo inatakikana, 100,000 tayari imelipwa. So ninaomba tu Mungu anisaidie pesa zipatikane za kukilia bili, alafu ndio tuweze kwenda nyumbani. So after Senator amelipa, bado kuna ingine ilibaki? Kuna bili juu hata saa hizi ninahesabiwa. Na bado tu ninaenda kushughulika kila kitu. Ndio sasa wanielezee, lakini kuna mmoja nilikuwa nimeongea na yeye hapo awali. Nikamuuliza nikamwambia Gloria ametumia mamilioni ya pesa, lakini akaniambia hii kwa sasa mwenye tulikuwa tukiongea naye akaniambia apige hesabu ya 3.6. Nikamwambia sasa ni Mungu atajua, kwa sababu hata nikitishwa nini saa hizi siwezi pata. Baba Gloria, ni nini nakuuma sana kuona wife yako amezaa watoto wenye wameshikana
wajaka wamefariki na bado hata hali yenyewe mko sasa ni kama sasa makao yenu ni hospitali. Nini nakuuma sana? Mimi ile kitu na nyuma ni ile maisha ambayo kwanza nimepitia. Ni magumu sana na glory na tayari hao mengine naye yamekuja yamezidi. Kwa sababu saizi mama kwa hospitali hatuna pesa, hatuna nini mambo ya matumizi na pia nyumbani pia niko na mtoto ambaye anahitaji matumizi mingi. Wazao niliwaambia tena na sitakosa kusema hii ni kitu inaniuma sana. Hata jana wakati nilikuwa naenda nyumbani nilikuwa napelekea glory kwa lost time bags pamoja na pampers. So hiyo ni kitu ambayo inaniuma na sasa ninashindwa nitaanzia wapi, ni glory nitaendelea kusukumana na maisha yake ama nina sasa nitajaribu kusukumana. So hiyo mambo inaniuma sana njumu. Mimi mwenyewe imenifinyilia. Mimi imenifinyilia kusema ukweli. Sasa nikibanje zaidi na ndio hao watoto wameaga dunia. Pole sana. Sasa nashindwa nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Lakini uko na imani, uko na imani Mungu anajua ni kwa nini amefanyika yote kwa wakati mmoja. Kabisa imani niko nayo juu na nalamu Mungu tu pekee. Ama nasema tu Mungu yeye ndiye anajua sababu na mbona niyapitia haya. Kuna wimbo hata nilikuwa nimeweka asubuhi. Nilikuwa nasikiza nikasema kuna mwimbaji ameimba akasema Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitia haya. Pia mimi nikaambia Mungu yeye mwenyewe anajua sababu ya niyapitia. Baba Gloria, nikuulize swali la mwisho, pole sana. Nikuulize swali kutoka watoto wazaliwa wakati bibi yako alianza pain ile ya labor pain. Umeipumzika? Juu nimekuwa na hapa uko papa uko pale. By the way guys, ukikaa na Baba Gloria ako first floor, ako third floor, ako mochari, ako wapi? Anashughulika like hata sijui. Umeilala ukapumzika? Mimi sijapumzika. Yaani imagine piga hesabu hata kutoka hapa Nairobi kuenda Meru na kurudi peke yake. Imagine vile nilisafiri na gari usiku na nikageuka nikageuka tena na kurudi. Nilikuwa hapa Kenyatta saa 9 usiku. Mimi ai sijapumzika na ndio mambo mengine sasa kuja mambo ya kupanga mambo masishi kupeleka mama nyumbani kwanza. Acha tuseme Mungu tu awalaze mahali pema, si ndio? Nimewarilisi kwa moyo wangu nikaambia Mungu kama ameamua hivyo waache iwe hivyo. Wanale mahali pema pale Mungu anazali kuweka kwa sababu unajua mtoto mdogo ana lawama yeyote. Okay. Baba Gloria, kuna mtu pale anakutazama. Hatutaki tuendelee sana kwa sababu tunaelewa sasa hiyo na mon na bado uko na stress ya bibi yako vile bado akuhusi na uko na mambo mingi sana na mtoto wako nyumbani ni mgonjwa. Unaweza tupia namba yako ya simu mtu akureach out. Ukitaka kunitafuta ama kunitumia kitu, namba yangu ya simu ni 0725 081717. 0725 081717. Itakuonyesha Francis Kinywa na hiyo ndio namba. Na pia mtu guys pale kama uko na mtu akona nguo za ku unaweza mwende umnunulie nguo mahali haraka haraka umlete hapa Kenyatta. Hata ni vizuri sana kwa sababu hata hawana nguo, sijui hata nitaenda kupata nguo wapi zenye watatoka nazo hospitali. Na ni lazima watoke nazo hospitali kwa sababu mimi mwenyewe nikienda hata nikiacha mama hapa. Unajua binadamu ni binadamu, kama mimi mwenyewe ile siku nilikuja kwanza nilikuwa natafuta mahali pa kujiang vile niage dunia. Na mama sasa kwa ile hali yeye mwenyewe na hawezi kuvumilia hiyo. Okay. Yeah. Okay. So ile kitu tutafanya ni mtu mwenye anatazama pale, mama mwenye uko hapo, msichana, mbaba, mtu yote tu kama uko na uwezo ununue tu nguo mahali. Ukijana ni mdogo ako kilo ngapi? Ako saizi kilo 3. Ako kilo 3 na ako na kama 1 week. Guys unaweza mletea hapa Kenyatta, upige hiyo namba yake na asipochukua kwa sababu mzee yako committed sana. Andika hapo kwa comment. Mimi nataka kupeleka nguo Kenyatta na simu ashiki simu ama haja bado sijamfikia. Baba Gloria, sitakuwa sawa? Itakuwa ni vizuri. Okay. So guys, hivyo tu ndio tulikuwa na story ya leo. Wacha tuendelee na hapa kushughulika juu guys tuko na yeye. Niko mimi na director anaitwa Marco Moro, mnamjua guys. Tumshughulikie hapa juu ako na hapa pale anaenda kila mahali makaratasi, mara anahitajika photocopy, mara anahitajika printing, mara anahitajika vitu zingine mochari, mara bibi yake anahitaji mtu wa kumuongelesha. Acha si tuendelee guys. So thank you so much guys for your time. Kindly subscribe, like the video, share the video and leave a comment down there.